kuishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu waliniusia jinsi ya kuishi. Sikia kitambulisho hicho basi, ndio wakati wana saa za uongozi. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi katika karakana ya taasisi ya Ulumbi Afrika hapa Nairobi. Ya unatazama kutoka wapi? Nifurahi sana nasikia kutoka kwako. Leo tukiendelea na uongozi wa kiungu sehemu ya tatu. Ndio mwezi wa tisa huo unakaribia kuisha mwanangu. Nifurahi sana leo itakuwa tamu tena sana unapoangalia mafundisho haya na uongozi wa kiungu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Kuna sekunde basi tunaingia katika mafundisho yetu ya leo, uongozi wa kiungu sehemu ya tatu. Waliniusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu waliniusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Ya kuwa nipe na heshima wangu kwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Asante sana, asante sana, asante sana. Nitisimu ni mwani kato kutukotea ndao hicho. Tuna washukuru wazazi wangu. Asante sana. Nakuwa nikiendelea na msururu wa mafundisho ya uongozi wa kiungu katika mwezi huu wote wa tisa. Na hivi leo nataka tu kuendelea na mafundisho haya katika sehemu ya tatu ya mafundisho haya ya uongozi wa kiungu. Undani na tabia za watu kadha wa kadha kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia na hadithi zao, inashangaza sana jinsi hawa watu walivyopitia mambo magumu lakini wakaweza kushinda kwa imani na uvumilivu. Na bwana yule mmoja anaitwa Glenn Rager ambaye ni rais wa shirika lile la Sovereign anasema kwamba kutokana na mafundisho haya yaliyoko katika Biblia kuhusiana na hawa watu, ni dhahiri ya kwamba kuna mambo mengi tu viongozi walio katika mashirika ya serikali yasiyo ya serikali wanaweza kujifunza kutokana na mambo haya ambayo hawa watu waliweza kupitia na kuweza kushinda kupitia imani na uvumilivu. Na vileo basi nataka tuweze kuangalia watu wanne wanaotajwa katika Biblia ambao wanadhihirisha uongozi wao kwa namna nyingine tofauti sana. Na sisi naamini ya kwamba kizazi hichi na sisi ambao tunaishi siku ya leo tunaweza kujifunza mawili matatu kutokana na uongozi wao na kuweza kudhihirisha uongozi wetu pia katika ulimwengu wa kizazi hichi. Na mtu wa kwanza ambaye nataka tumtazame ni Nuhu, ama kwa lugha ya mkopo tunamuita Noah yule. Na Nuhu anatufunza vyema ya kwamba viongozi hufanya kile kilicho sawa hata kama wako peke yao, hata kama watabaki kuwa peke yao. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya sita na sura ya saba pale unapata hadithi ya Nuhu. Amejaa dhambi na ghadhabu mno na Mwenyezi Mungu anaamua kuangamiza ulimwengu, kuharibu ulimwengu
na kizazi chote kilicho katika ulimwengu isipokuwa Nuhu pamoja na jamii yake. Na anamwamrisha Nuhu aweze kujenga safina. Na Nuhu anaanza kujenga ile safina kwa hesabu za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nuhu anaanza kujenga ile safina kwa hesabu za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na naamini alipokuwa akijenga safina ile, watu walikuwa wanaangalia na kumdhihaki na kuona kweli huyu mtu ana akili kweli. Lakini inapofika ule wakati, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 7:1, Nuhu anapokuwa anaingia kwenye ile safina na wanyama wote wawili kwa wawili wameingia katika ile safina pamoja na familia yake wote wakiwa watu wanane, Mungu anaongea naye na anamwambia kwamba kwa sababu kwako tu peke yake nimeona mtu mwenye haki mbele ya macho yangu. Kwamba yeye peke yake ndio aliyepatikana kuwa mtu mwenye haki ama mtenda haki mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Na Nuhu anathibitisha kitu kimoja muhimu, ya kwamba viongozi ama kiongozi ufanya kile kilicho sawa hata kama atabaki peke yake. Na mara zingine unaweza kuenukia wewe na ukawa una maono fulani ambayo umeyapata na ukaanza kuyatimiza yale maono. Na unapoanza kuyatimiza yale maono unapata kwamba hakuna watu wengi wanaokuamini wewe wala wanaokufuata wewe. Lakini kwa sababu yale maono yako na shauku ndani yako, ukajipata kwamba wewe basi unashika kasi katika yale maono. Lakini mara nyingine pia unaweza kuvunjika moyo, maana unaona ni kama watu hawakuamini, umebaki peke yako na ukasita sita. Lakini acha nikwambie ndugu yangu, viongozi wa kweli, viongozi wa kiungu ufanya kile kilicho sawa hata kama watabaki peke yao, hata kama watabaki peke yao. Kiongozi wa pili ambaye nataka tuweze kumtazama siku ya leo ni Ibrahimu. Ibrahimu anatufundisha kwamba viongozi wa kiungu kushikililia la maana hata kama hawajui kule wanapokwenda. Umwamini Mungu kwa lile ambalo amewaambia hata kama hawajui kule ambako wanapokwenda. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12 unapata kwamba Ibrahimu anaamrishwa yeye kutoka katika nchi yake na kwenda katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi haijui, yeye ameambiwa tutoka wewe na familia yako muende katika nchi ambayo mimi nitakayokuonesha. Mungu mwenyewe anamwamrisha. Na Ibrahimu anatoka na kuweza kushika yale maono, kushika ile amri na kuanza kwenda asiko kujua akiwa anahatarisha. Viongozi wakuu ushika kile ambacho hawakijui na kuhatarisha mara zingine ili waweze kufika katika nchi yao ya ahadi. Acha nikwambie, si kila kitu hapo ulimwenguni na safari yako ya kesho na kesho kuto unayojua. Lakini unaweza kuwa kuna jambo fulani wewe umeweza kuliona na haujui mbeleni litatokea vipi, lakini wewe una imani ya kwamba yale maono ulionayo ni maono ya kiungu na atakuelekeza katika kujenga jambo la maana. Na ukaanza ile safari na unahatarisha kwa sababu haujui unakokwenda. Unaona, umeanza kubiashara fulani, haujui ile biashara itafunuka vipi. Umechukua pengine mkopo na ukaingiza ule mkopo kuegeza katika biashara fulani ama katika jambo fulani, haujui, ama ni huduma fulani na haujui itakavyozaa ile huduma. Lakini kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye unashika kile ambacho unahisi moyoni mwako ni cha kweli, basi unahatarisha na kuweza kuendelea mbele. Viongozi wakuu, viongozi wa kiungu, wao huongozwa na mambo matatu muhimu sana, kama tunavyoona katika maisha ya Ibrahimu. Kwanza, wao ni wasomi, ni watu ambao husoma. Na ninaposema wasomi simaanishi tu mtu ambaye amekwenda mpaka akafanya shahada ya uzamifu na uzamili, hapana. Namaanisha mtu ambaye anajishughulisha katika kusoma na kuangalia mambo na kuyafafanua yale mambo. Yaani ni mtu ambaye anajishughulisha katika kupata maarifa, kupata ufahamu. Alafu jambo la pili ni watu ambao hutulia na kutafakari. Alafu tatu ni watu ambao hawaogopi kuhatarisha. Sasa Ibrahimu tunamuona anatuthibitishia jambo moja muhimu hapa, kwamba viongozi wa kiungu wao ushikililia wasichokijua na hawaogopi kuhatarisha. Asante sana Peter Karori
unasema unafuatilia kwa makini. Carmen Otieno, Amina Otieno, unasema mada nzuri kabisa. Richard Mutinda pia unasema na kutazama nikiwa Mtwapa Kilifi. Asante sana. David Yasimba unasema unasikiliza. Anchege unasema Amina unafuatilia, na pia Liz Chemakal unasema niendelee, unanitia motisha. Asante, asante sana. Kiongozi wa tatu kutoka katika kitabu cha Biblia ambaye nataka tumtazame siku ya leo ni Yusufu, ama kwa lugha mkopo tunasema Joseph. Yusufu anatuthibitishia jambo moja, ya kwamba viongozi uvumilia mbali na ile hali yao wanayopitia. Viongozi uvumilia mbali na ile hali yao wanayopitia. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 37, tunamuona Yusufu yule ambaye anapitia maisha magumu sana. Maisha magumu sana, ndugu yangu, wewe ungekata moyo labda, ungekata tamaa kabisa. Na Yusufu anauzwa kwanza na ndugu zake wenyewe kwa sababu ya wivu wao, maana alikuwa ni mtu muotaji, alikuwa ameota ndoto. Na ndoto moja kati ya zile alizoota ni kwamba anasema aliona gala lile, akaona akaona fagio moja limesimama na yale mafagio mengine yote yakaweza kumuinamia. Na alipoambia watu wake, ndugu zake na baba yake, wote hawakuweza kuamini ya kwamba yale aliyokuwa anayosema yalikuwa ya kiungu, yalikuwa ya ukweli. Lakini jambo moja linajithibitisha vizuri sana, ya kwamba Yusufu anapitia maisha haya na anauzwa. Anapouzwa Yusufu, mke wa tajiri wake anataka kulala naye kwa lazima. Yusufu anakataa, na kwa sababu ya kukataa, mke wa tajiri wake anapiga kelele. Yusufu anashikwa na kuingizwa gerezani pasipo na hatia. Kule gerezani Yusufu anakutana na mtu mmoja, anamtafsiria ndoto yake kwamba yeye ataachiliwa na kurudishwa kazi, na anamwambia, unaporudishwa kazi katika sehemu yako, tafadhali usinisahau. Walakini yule bwana anapoachiliwa, anaporudi katika kazi yake, bwana yule anasahau kabisa kuhusu Yusufu. Lakini siku moja, wakati Fero ama Farao anapoota ndoto, ndipo huyu mtu bwana anapokumbuka, na Yusufu anakuja na tafsiri ndoto ya Farao, na Yusufu anainuliwa kutoka jela hadi katika kiti cha kuwa waziri mkuu hapa Misri, hapa Afrika. Yusufu anapewa jukumu kubwa la kutimiza ndoto yake aliyokuwa ameitafsiri, ndoto yake Fero ama Farao ambao alikuwa ameitafsiri yeye. Unamuona Yusufu akienuka kuwa kiongozi mkubwa, na ndoto zake alizokuwa ameota Yusufu zinakuja zinatimia. Viongozi uvumilia hata kukupitia mambo mengi mabaya. Mara zingine safari unayokwenda wewe ni safari ndefu, na mwisho wako utakuwa mwisho mkubwa. Walakini unastahili wewe kuvumilia wakati huu, mbali na mashaka na shida unazozipitia. Inaweza kuwa pengine unadhulumiwa pale ulipo, unaweza kuwa watu wanakusema vibaya, unaweza kuwa watu hawakupendi, hata watu wa jamii yako mwenyewe, kama vile Yusufu inavyothibitika katika kitabu kitakatifu. Walakini jambo moja Yusufu analofanya ni kwamba anawaridhia, anawasamehe ndugu zake. Na kwa sababu hiyo Yusufu anazidi kupaa na kupaa paka kuwa waziri mkuu. Hakuna kiongozi mwingine yoyote aliyekuwa mkubwa kuliko Yusufu pale Misri, isipokuwa Farao peke yake. Hiyo inakuthibitishia nini? Ya kwamba wewe unapovumilia katika hali yako, Mwenyezi Mungu atakuzidishia neema na rehema kama kiongozi, ili uweze kukwea mlima wa majaribu, mlima wa matatizo, na kufikia katika kiwango cha kutimiza ndoto yako. Wewe una ukuu ambao umejificha ndani yako. Ukuu ule unaweza usionekane leo kwa sababu ya shida, mashaka, tabu, ghadhabu nyingi tu ambazo zimekusonga. Walakini unapovumilia mbali na ile hali unayopitia, siku moja ukuu wako utajidhihirisha. Utakapojidhihirisha, ulimwengu mzima utaweza kutambua ya kwamba wewe ndoto yako imetimia. Ya kwamba wewe haukuwa mtu wa kawaida, lakini ulikuwa mtu ambaye ulikuwa umejengwa na ukuu, na mbegu ya ukuu ikiwa ndani yako, na sasa mbegu ile imechomoka na kukua na kuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo usichoke kuvumilia,
mbali na matatizo na hali zote unazozipitia. Watu wanaweza kukataa, walakini kama vile Yusufu, ukivumilia katika hali ile unayopitia utaona matunda yake baadaye. Kiongozi wa mwisho ambao nataka tuweze kumtazama siku ya leo ni Daudi. Daudi. Na Daudi anatudhibitishia kitu kimoja, ya kwamba viongozi hawaogopi majitu. Viongozi hawaogopi majitu. Kisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17, sura ya 17, unapata kwamba Daudi ametumwa na baba yake kwenda kuwasalimia na pia kuwapelekea chakula ndugu zake ambao walikuwa wako vitani. Ndugu zake walikuwa wanajeshi wale. Lakini anapofika pale anakutana na jitu moja la Wafilisti wale, jitu ambalo lilikuwa linaitwa Goliath. Likiwadharau na kuwafokea majeshi ya wana wa Israeli na kuwapatia changamoto kwamba watoe mtu mmoja wanayemwamini ili aje kupigana na yeye. Na akimshinda basi wao watakuwa watumwa. Na kama huyo mtu atamshinda yeye, basi na wao Wafilisti watakuwa watumwa. Na wanajeshi wote wa Israeli mpaka mfalme wao Sauli, ilikuwa huyu Goliath akifoka jitu la miraba misita, wote wanaingia vile tunavyosema kwa Kiswahili cha mtaani, wanaingia mitini, wanajificha kabisa kwenye mapango. Na Daudi yule kijana anasimama na kusema, mimi nitachukua hii changamoto, mimi naweza kupigana na huyu mtu. Na Daudi anakataa silaha za kijeshi zile ambazo zilikuwa ni kubwa, maana alikuwa kijana mdogo tu, kijana mdogo mchungaji wa kondoo. Na Daudi anaokota mawe matano yale ambayo yalikuwa laini na kuchukua kombeo. Daudi anatumia kombeo na anamwendea Goliath. Goliath anamdharau na kumfokea na kumuuliza, yani unanijia mimi kama ambaye mimi ni mtu duni sana, hata ubebi silaha, unakuja na kombeo na mawe. Lakini Daudi anamwambia, unajua wewe unanijia mimi kwa upanga na mkuki, lakini mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Na Daudi kwa kupiga kombeo ile, kuirusha lile jiwe moja, linamgonga yule Goliath na Goliath anafariki. Daudi anakimbia, anachukua upanga, anamkata kichwa chake, majeshi yote ya Wafilisti yanatoroka, wana wa Israeli wanapata ushindi. Daudi anapeana matumaini kwa taifa zima ambalo lilikuwa limegafilika, lilikuwa limeshindwa. Daudi anathibitisha ya kwamba viongozi hawaogopi majitu. Leo hii unaweza kuwa unapitia hali ngumu, na majitu yanaweza kuwa ni shida fulani ambazo ziko katika maisha yako. Majitu yanaweza kuwa ni hali fulani umeshindwa kutatua. Jitu inaweza kuwa pia ni watu ambao wana uwezo mkubwa na wanakugandamiza wewe. Jitu inaweza kuwa ni shida fulani tu za kiroho ambazo zinakuandama wewe, kile unachojaribu akifanikiwi. Ama unapiga hatua lakini si hatua kubwa za kukusaidia wewe kufika katika ile ahadi ambayo ulikuwa unaitaka, ama kufika katika upeo wa matumaini yako. Lakini wewe unaweza kuzidi kusimama na ujasiri na kukabili majitu yaliyoko maishani mwako kama kiongozi, na mwishowe utapata ushindi. Viongozi wa kiungu wao ukabili majitu ya hofu, majitu ya kushindwa, na hata majitu ya uchovu. Mwenyezi Mungu anao rehema na neema nyingi ambayo anaweza kukupatia wewe. Inaweza kuwa umekumbana na hofu kubwa ambayo inakugandamiza wewe. Haujui mbele yako itakuwaje, kesho itakuwaje, kesho kutwa itakuwaje. Saa hizi unapitia hali fulani ambazo zimekuwa ni kama majitu ambayo yanataka kukuangamiza wewe. Ukajipata kwamba unashindwa kile unachojaribu, unashindwa kile unachojaribu, ufanikiwi, unashindwa. Na pia ukafika katika kiwango cha kuhisi kwamba umechoshwa kabisa na umekata tamaa, afadhali hata uondoke katika ulimwengu huu. Umeshikwa na msongo wa mawazo na wasiwasi mwingi juu ya kila maisha unayopitia kila siku. Walakini wewe ni mkuu mbele za Mungu, na wewe ni wa thamani. Na wewe ukiweza kukabili yale majitu kwa imani na uvumilivu, neema ya Mwenyezi Mungu itakutosha wewe kama kiongozi,
katika jamii yako, katika kanisa lako, katika serikali, katika kampuni unaongoza, katika biashara, na utajipata unafanikiwa. Sasa ndugu zangu, tunaweza kujifunza mengi tu kutokana na viongozi walioko katika Biblia. Na tukatumia zile zile mbinu na taratibu ambazo walizozifuata wao kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, na kwa imani na uvumilivu wakaweza kushinda mengi, na sisi pia tukatumia hizo hizo katika ulimwengu huu wa leo, pengine uko katika biashara, katika jamii, katika serikali, katika mashirika sio ya kiserikali, katika sehemu yoyote ambayo wewe umepatiwa fursa ya kuweza kuongoza, unaweza kuongoza na kufanikiwa. Basi kila kilicho na mwanzo kikosi kuwa na mwisho, semavu Waswahili, na kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Na siku ya leo basi hatuna budi kumaliza na saa za uongozi. Naamini ya kwamba juma lijalo, siku ya Alhamisi kama leo, wakati kama huu, tutazidi kuendelea tena na mazungumzo haya ya uongozi wa kiungu. Mwenyezi Mungu, Jalali asiyelala, akupe rehema na nehema, na uwe na usingizi usiokuwa na tandavilua. Shukrani sana.